Yani leo, lazima moto uwake. Ninasema asante baba, kwa sababu kijana huyu amekula sana na uli zangu. Amekula sana na uli, nikimwambia aje aje. Mara alete sababu za msingi, mara alete zisizo na msingi, mzote na msikiliza, lakini leo kajichanganya. Leo kaisha. Nasemaje, leo pata waka moto na pata chimbika. Hey, nimekula kwanza njugu, nimekula karanga, nimekula nazi. Hey, yani leo mtoto kajichanganya, mtoto kaumia. Sijui nianze na stadi gani. Kuhusu goma kwetu. Hey, zote hizo au nipige stadi ya dodge? Nasemaje, mtoto ameisha leo. Mtoto kaisha, nimeshusha na kasusi. Energy 3. Kaisha. Papa moja tuseme amina. Hey, ya ndio utaona moto. Na. Hayo. Ili iwe. Ili iwe ndio utaona moto. Kwa kumbe umenifanyia kiasi hicho. Ndio hivyo. Kae. Ondoka vipi? Kuhusu nini? Jesus! We don't know why it's going on. Ha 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 ha.